Yes. Kuna watu wameniambia niongelee mambo ya hii mvua, vile mambo challenges venye zimekuwa na sasa ninaanza na viongozi. Nilikuambia ukitaka kuona hii mtambo unaingia ndani ya YouTube, unaandika W, una space, unaweka mwanya, unaandika Steve, STEVE, una space, unaandika jina Pasaka. Utaona hii maneno na hata mengine na pia nyimbo za gospel. Kuna video kama 900. Kwa hivyo ni vitu, ni variety tofauti tofauti. Ni kama vile tu mwenye duka huwa anachanganya vitu, anachanganya switi, dawa ya kichwa, dawa ya minyoo, anachanganya dawa ya tumbo, anachanganya unga ya chakula, nini shop, changanyiko ya vitu zile zinatumika. So na hii YouTube yetu iko na comedy, iko na music, gospel, Kikuyu, kuna maongeo, kuna nini, kuna maoni tofauti. Sasa tukianzia na challenge. Kila kitu kina challenge. Tuanzie na president wa kwanza. Anaitwa Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta alipata challenge ya wakati ule, kwa sababu wakati tulipata uhuru tu hivi, kukawa na vikundi kama viwili. Kuna vikundi ya Maumau na kuna vikundi ya Home Guard, na pia kukakuja kukawa na kikundi ingine ya KADU na Jaramogi Oginga Odinga akawa ni kama ako opposition. Baadaye kuongoza vizuri tu, ingawaje unajua hakuna kiongozi mwenye hajaua. Kusema hivyo ni kusema kiongozi huwa anapewa ile sword. Na hii sword ukiangalia kulingana na utawala itakubidi, kwa sababu sasa kama ukiona viazi moja inaoza, badala iozeshe zingine unatoa hiyo moja. Ingawaje kuna wengine sasa walijiingiza tu kwa maneno tu yenyewe. Unakuta mtu tu anatafuta tu president, anatafuta kiongozi, baba wa taifa. Sasa naye ile yatampata, unawacha naye. Mtu kama JM alikuwa Kenyatta akienda Harambi, Kenyatta anatoa shilingi 1,100, JM anakuja anatoa 1,300. Sasa hata wewe unataka kubishana, ukitaka hata mwanaume, hata kama ni mwanaume mdogo aje, usimfanye adharauliwe ati wewe unaenda kumdharaulisha kwa watoto na bibi yake. Utaumia. Hata kama huyo mwanaume anatosha hii kidole, usiwai mlet down. Lazima atatoa ukali wake, ume wake. So hatutaingia huko sana, tukuja kwa challenge za president wa pili aliyekuwa vice president wa Jomo Kenyatta, naye ni Daniel Toroitich Arap Moi. Daniel Toroitich Arap Moi naye alipata challenge wakati wa kuingia kwa uongozi. Alikuwa anatishio mara serikali inataka kupinduliwa, na ilikuwa matisho na anatishiwa, na ilikuwa wasiwasi mpaka ikabidi yeye ajikaze. Na ndio baada ya mwaka moja, miaka mbili, tatu, ndio sasa akashikilia kiti na akawa na misimamo thabiti. Hii tunaongelea kwa sababu ya challenges zenye tumekuwa tukipata kwa president
wetu na uongozi wetu wa hapa kwetu nchini Kenya. So kutoka hapo akapata challenges tena ya katiba. Baada ya watu kuona wameumia, wamenyanyaswa na hiyo katiba, wakaona lazima katiba ibadilishwe. Na Moi alipigana sana na katiba isibadilishwe. Lakini ilibidi mpaka nchi zingine za dunia zinaingilia. Kwa sababu mambo inaenda ikipitwa na wakati. Wakati wa chama moja na ukai ukiwa president, mpaka wakati utatolewa hapo ni uhai uhukufe. Sasa dunia mambo inaenda ikibadilika. Moi aliweza kupigana na hiyo vitu sana, kama na watu kama Koigi wa Moere, Rubia, watu kama Kenneth Matiba, watu kama Jaramogi Oginga Odinga. Walipambana na yeye sana, na kama yeye amekataa. Na wengine walikuwa kama Timothy Joya, kuna wengine walikuwa wanapigania katiba ya ingie, na katiba ikaingia na ikawa tutaondoa kitengo cha 2A, ile inaitwa, ilikuwa ya kuleta vyama mingi na Moi akarete mtu anaitwa Yash Faragai, na katiba ikaanza kutengenezwa huko Bomas of Kenya. Na sasa ikiwa huko ndio Mr. Miruge wa Kariuki. Miruge alikuwa mbunge wa Nakuru. Miruge Kariuki na Koigi wa Moere wakasimama mbele ya Delegate 300. Bila kujali itafanyika aje ama itakuwaje, kwa sababu walikuwa wanapenda nchi yao. Na ni ukiwa katikati ya watu 300 na umesimama kukataa, hata Kagathoni wa Mushomba huwa anamuunga mkono sana, huwa anasimama hata akiwa peke yake. Lazima ulilie haki yako na uamuke. Ukiwa kiongozi sio kukura tu ama kukaa mambo starehe. Una riski mpaka maisha yako, kwa sababu tumekutuma na usimamia haki yetu, si watu waoga waoga. Na hiyo ndio imerudisha nchi yetu nyuma mbaya sana. So kwa hivyo tutaongea hapo sana sasa, juu tunakuja tukikata kidogo kidogo, tukiangalia challenges zile ya president wamekuwa wakipitia. Tukaingia kwa Mr. Kibaki. Mr. Kibaki alipewa uongozi akiwa president wa tatu na Daniel Toroitich Arap Moi, na uongozi alipewa vizuri, na ilionekana ni kama inchi mambo imebadilika. Juu tulikuwa sasa tumeingiza katiba mpya, sasa ndio kiongozi wa kwanza ametoka. So kutoka hapo yeye akaanza sasa yeye alikuja akapeana uongozi vizuri, lakini wananchi walifanya makosa wakati yeye anatoka. Juu vile walikuwa wamechoka na yeye, wanamdharau mpaka wanatema mate na Moi alikasirika. Na hiyo kukasirika ilikuja kukua challenge kwa Kibaki. Ndio unakumbuka wakati ndege ilienda kama imebeba ma ministers, na ndege ikaanguka na ma ministers wengi sana wakakufa wakati wa nini, wa Kibaki, na wakapata challenges. Kibaki alipata challenges za aina mingi sana, na pia kubadilisha mambo kulingana na vile ilikuwa, kuleta elimu ya bure na kupigana na ufisadi, na ufisadi ilikuwa imekita mizizi. So kwa hivyo hata yeye alifanya kazi kubwa sana. Alafu kuna mambo ya pesa, Kibaki alikuja akabadilisha. Ilikuwa pesa imechorwa Moi, picha ya pesa ilikuwa ya Moi. Kasema badala ya kuweka viongozi huyu na huyu, wacha tuweke kiongozi wa kwanza. Ni president Jomo Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta. Na pesa zikageuzwa zikawekwa mzee Jomo Kenyatta. Pia aliweza
kugeuza mambo ya nini, mambo ya kufanya kazi. Yeah, ukipewa minister, unapewa full minister na unafanya kazi. Halafu kuna challenge yake ingine alipata, meli zetu zikakuwa zikitekiwa nyara huko ikiwa kwa Indian Ocean na watu wanaitwa Al-Shabaab. Yeye ndiye aliazana na Al-Shabaab. Al-Shabaab paka ikawa mizigo mikubwa sana. Kenyatta au Mwai wa Kibaki, meli zikikuja wanasema muwekelee kitu fulani hapa, kama sio hivyo hii meli inapotea. Na ndipo sa Kibaki akasema sasa lazima tupigane na Al-Shabaab. Na sasa yeye, hata watu walikuwa nasemaga yeye ni mwoga, lakini alianzisha kupigana na Al-Shabaab sababu sasa hawa walikuwa tisho kwa wananchi na kwa nchi. So wakaanza kupigana, na ukumbuke President Mwai Kibaki bado ndiye alichagua President wa Somalia akiwa hapa nchini kwetu, na akaenda kukua President wa Somalia, anasimamia huko Somalia. Kwa hivyo huu kiongozi naye alikuja na mambo ingine tofauti. Na pia sasa vile alianza kupigana na hawa. Na kumbuke tena pia President Kibaki ndio alitoa vitu koronio. Tulikuwa tunatoa vitu kama ni Land Rover ya polisi, vitu mingi za serikali zilikuwa zinatoka Germany na zinatoka huko pande ya Amerika. Lakini sasa akaanza kwenda China, na unakumbuka kama mtu alikuwa anaitwa Chris Mulongalo. Chris Mulongalo ndiye alikuwa analeta Land Cruiser za polisi, na mpaka polisi yetu ikakuwa na magari mpya mpya. Hiyo Land Rover ya zamani ilikuwa mbaya sana, na tena ulikuwa unapata station kama 4 zinakuwa na kagari kamoja. Sasa na lakini ukiangalia ile gharama ya Land Rover ile ilikuwa gharama ya juu sana. So wakati alileta Land Cruiser juu mpaka tunapewa za discount, zinaingia kila station na gari zikakuwa mzuri. Waya viatu za polisi, vitu za serikali, makofia, nini, mishipi na vitu mingi, na mpaka nguo ya askari. Ikawa sasa tunatoa pande nyingine, na pande ile inakuwa mzuri, na Kibaki alifanya marekebisho makubwa sana. Na hiyo challenge akakuwa nayo ya Al-Shabaab, na Shabab Al-Shabaab alipigana nayo sana. Nayo walikuwa wanashambulia hapa kweli kweli. So tukitoka hapo ni mambo mingi. Kwa hivyo kila president amebeba mambo yake. Tukiingia, tunaingia kwa president anaitwa Waine. Waine anaitwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta naye alipata challenge. Challenge yake ilikuwa ni wakati tu aliingia tu hivi, yeye ndiye alianzana na katiba mpya, na pia ndiye alianza kufanyisha kazi mambo ya governor, mambo ya senator, mambo ya MP na MCA. Yeye ndiye alianzisha hiyo katiba, na ikawa county 47, na katiba mpya Uhuru ndiye alifanyisha. Akiingia tu hivi, kwanza alipigwa na Al-Shabaab, na wakapiga nyumba huko Nairobi, na wakafungia nchi hii ikakuwa na baridi wiki mzima, lakini siku nne zaidi watu waliuawa huko Nairobi, na mpaka inasemekana mpaka kazini yake sijui ni mgani alikuwa hapo. So hiyo ilikuwa disaster kubwa sana, ile challenge alipata nayo. Na alafu Al-Shabaab wakakuwa na uwazi sana wa kufanya uhalifu hapa. Kumbuka huyu Uhuru Kenyatta ndiye alileta kamera za barabara, na wakati gari inaingia kwa barabara unaonaga kamera zinawaka especially Nairobi, na kukawa security, akajaribu kuweka security kabisa, na pia akajaribu kuweka kitu inaitwa huduma center na mambo zingine. Sasa tukienda tukimaliza, mimi naona dakika yangu imeenda sana, na hii mambo ni mingi.
kuna ingine nimepitia tu juu hizi mambo ni mingi. Na ukumbuke hawa mapresident wote hakuna mwenye hajatawala zaidi ya miaka 10. Haya, alafu ninaingia kwa president wa mwisho naye ni Ruto. Samoei Ruto, anaitwa President Ruto, tuseme Ruto. Hii majina inge Samoei hiyo ni inaleta shida. Haya, nukiingia kwa hiyo, sasa ile challenge amepata nayo ni ya kuongeza vitu, anakuta vitu zinapanda, uchumi ni mbaya, na subsidy nyingi sana zilitolewa na kuongeza kodi hata zenye zikuaga. So, alafu sasa amepata challenge ingine ya mafuriko na mvua na mgomo ya madaktari. Sasa yeye ndiye ako tamu ya kwanza, hata hajaenda tamu ya pili. Kwa hivyo hatutaongelea sana, tutafikisha hapo. Na ni mambo mengi, lakini nakuuliza ukae kwa mtambo wa huyu wa W Steve Pasaka, unaandika W, unaenda kwa YouTube, unaandika W, una space, unaandika Steve, una space, unaandika jina Pasaka, utaona hizi vitu hapo, na hata nyimbo zangu za gospel na michezo mingi mingi, ni video zaidi ya 900. Kwa hivyo asanti sana na ubarikiwe sana. Mimi naona muda wangu umeisha, na hadi wakati huo mwingine, mimi nakutakia kila laheri, na tushirikiane na hao wa Kenya wameshikwa na mafuriko. Mafuriko imekuwa kwao, na pia na hiyo familia hawana kwa kukaa, hawana chakula. Ukiwa na kitu yako ujitolee, tusaidiane, ndiposa hata sisi tusaidie wenzetu, na Mungu atatubariki sana. Na pia maombi, tukae tukiwaombea na tukiombea nchi yetu, na pia tuangalie makosa yetu na mahali tunakasirikia Mungu. Kwa hivyo tutubu dhambi zetu, ndiposa Mungu atuonee huruma na asikie maombi yetu kupitia kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Hadi wakati huo mwingine, bye bye, nice time. God bless you.